Leo karibu katika kipindi chetu kingine. Katika kipindi hiki leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani mtu anaweza kununua discount voucher ndani ya Sitalk. Unachotakiwa kufanya, kwanza kabisa ukisha login ndani ya Sitalk, unakwenda kwenye section moja inaitwa deals. Baada ya kufungua section inaitwa deals, itafunguka kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo ukiendelea kushusha chini huku unaweza kaona deals tofauti tofauti zilizopo, na unaangalia ipi wewe ambao unahitaji kununua kwa wakati huo. Na kitu kingine unachotakiwa kuhakikisha, unatakiwa kuhakikisha una credit zako tayari. Kwa hiyo unaweza sasa kwenda kununua discount voucher na baadaye ukaiprint na ukaenda nayo kwa mhusika anayetoa hiyo huduma. Tuchukulie labda mimi nataka kwenda kupata hizi cake hapa AKS. Na ninachotakiwa kufanya, nakuja kwenye section ya buy now. Unaona hapa? Kwa hiyo unaweka kasa yako, una click buy now. Nikiclick buy now itakwambia successful added to cart. Ukija kwenye section ya cart hapo utakuta kuna item imeandikwa namba 1. Then una click cart. Ukiclick cart itakufungulia section ambapo sasa wewe utaenda kufanya yale malipo kupitia zile credit zako. Subiri kidogo wakati inaendelea kufunguka. Kwa hapa tayari imeshafunguka. Inaonyesha kwamba sweet cake discount voucher inapatikana for credit. Kwa hapa kuna quantity. Let's say nataka discount voucher 5 ama 2 ama 3. Naweza nikaongeza discount voucher ama nikapunguza discount voucher. Na hapa chini inanionyesha total amount ambayo nitakatwa kwenye credit zangu. Na hapa inaonyesha aina ya credit ambazo mtu unaweza kuwa nazo. Unaweza kuwa na credit A, credit B ama credit C. Sasa mimi hapa na credit C tu, ambazo ni zile unazozipata for free kutokana na point, na credit B ni zile unazonunua kwa keshi yako mwenyewe, na credit A ni zile unazopata kutokana labda na gift, labda mtu anakutumia kama zawadi ama wakati anakuinvite kama friend alikupa some credit. Unachotakiwa kufanya baadaye, unakuja una click, una agree term, then una place order. Ukisha place, unasubiri baadaye watakuletea discount voucher yako na tayari kwa kuiprint na kwenda kuitumia mahali panapotakiwa. Hapo anakuambia thank you for ordering your check. Sasa hapa ndo utakuta nini? Discount voucher yako. Hapa tayari kwamba my deals or my vouchers. So far na voucher 86 kwa sababu nishanunua nyingi, lakini hapa kuna two option, kuna view deals na kuna my voucher. Hii view deals it means ukibonyeza inakurudisha tena kule nyuma kuangalia ile offer ina sema vitu gani. Lakini sasa ninachotaka kuangalia ni discount voucher yangu. Kwa unabonyeza my voucher. Ukibonyeza my voucher ndio ile discount voucher itakuwa imetokea na utaiona exactly how it looks like. Na utaona imeandikwa kwamba thank you for your order, dear Elizabeth Samoja, thank you for ordering from Sitalk. Please see your voucher below. Na nikishuka chini hapa nitaiona voucher yangu yote, discount voucher ambayo inaonyesha original price, inaonyesha na discount, na inaonyesha expired date, na inaonyesha pin code, na inaonyesha information kwamba with this discount voucher, na hii discount voucher niko entitled ama naruhusiwa kupata vitu gani. Kwa sasa baada ya hapa ninachotakiwa kufanya, kama nina printer na kwenda na print direct, lakini kama sina printer ninakuja kwenye hapa juu. Nakuja hapa juu kuna kitu kimoja kimeandikwa download PDF. Ninabonyeza download PDF na discount voucher yangu naweza nikaisave katika desktop ama katika my document, then naweza nikaisave kwenye USB ama kwenye flash na nakwenda kuiprint mahali ambapo inapotakiwa. Kwa unaweza ukai download. Sina haja ya kuendelea sana, lakini nataka tu kuonyesha ni jinsi gani unavyoweza kununua Sitalk na nini discount voucher Sitalk na kwenda kuitumia. Asante sana na karibu.
ambazo umezipata for free ama umezinunua. Sasa mimi nitaongelea zaidi zile ambazo tumezipata for free kutokana na ile video namba moja kutoka kwenye ile point system. Kitu cha kwanza kabisa unachoweza kutumia site of credit. Hello, ni kwenye section yote inaitwa deals. Deals ni nini? Tutakwenda kuangalia site of credit. Ndani ya site of deals kwa kipindi hiki cha kwanza nitakwenda kuelekeza jinsi ya kununua discount voucher. Kwa hiyo unapata elewa kitu kimoja cha muhimu sana ndani ya site, kwa sababu umekuwa active member social media ambayo imekwenda mbele zaidi na kutambua muda wa users, yani watu wanaoitumia platform. Sehemu nyingine ya pili ambayo kuna social media zingine kama socialize, section moja inaitwa option minada online, lakini hapa kuna leo nyingi sana kwa Amazon watu socialize. Kwa unaweza kujikuta unanunua bili na kwa vitu vya serikali na hiyo nyingine inasaidia kufanya bili na vitu vile vile kwa prony photo na account kingine ambapo unaweza kutumia friends ni kwenye section moja inaitwa vitu ambavyo tutakusaidia ku games, tuna free games na tuna paid games au kupata vitu kabisa kwenye platform ndani ya platform tena ukaingia kwenye mashindano na watu wengine na players wengine mmoja kwenye hii platform yetu kwa credit zero na kila mtu akiangalia kwa leo na site. Ukiona kwamba kuna na section nyingine ambapo unaweza kutumia site of credit kwenye kuna section moja inaitwa ndani site of credit. Lakini katika hii video ya kwanza hivi ni vitu kwenye section moja inaitwa ambapo hamshikiki, lakini zina section ya pili inaitwa let's say birthday cake. Katika section ya community nataka tu nikuamalika hapa na kitu kingine. Ukienda send gift place unatumia zile site of credit zako kumtumia rafiki zako wote ndani ya site. Na sehemu nyingine ambapo unaweza kutumia site ndani ya home ni sehemu inaitwa option ya kuna option ya kwa kukaribisha rafiki yako chochote zako direct ndani ya site, kwa share link wakati unaangalia video kwa site umeona ni mzuri kutumia ndani ya platform. Unaweza hizo ni sehemu kwa ambapo unaweza kutumia picha yako binafsi au mtaka site yoyote nzuri unataka kuishare, na pindi unaweza kukuwa na credit zako na ile zinakuwa zinasoma kwenye kiki alama cha bia. Sasa ndani ya platform unaweza kuenda kwenye wall ya rafiki yako, itakuonyesha salio la credit ambapo binafsi wewe unazo, wakati unaweza ukalipa kitu alichofanya nimebakiza credit na comment mwenyewe kwamba sina credit hapa na point ya transfer inaweza nikabadilisha anytime na lingo platform, yani kwamba kuna yani lugha zote zinazo. Sasa tuangalie kwenye section ya deals unatumia vipi site of credit kwenye section ya deals. Unaipenda hii status unaweza kufanyaje? Ukaishare. Kwa mfano hapa tuna tayari kuna local product ambazo ziko ndani ya platform na nyingi zinaendelea kutokea. Hivi ni vitu ambavyo tayari vina discount, share, share, link, share. Hiyo kitu video 14 kama ukienda pale like, lakini kwa sababu sisi site vingine vinaweza offer pale unakuwa una generate kwa 7. Na hizo points zako unakuwa unaziona pale ulipe 7 lazima uwe na discount voucher. Na point ya 2 unapata wapi ya discount voucher? Unaipata ndani ya site na bala gani? Hizi bonyeza hii button inaita buy now. Unabonyeza buy now na utakuta kuna alama kwenye cart imewekwa, na ndio utaelekea kwenye cart kama ni katika video na mbili utaenda kwenye process utafungua buy hizi cart site of credit zitakusaidia nini ndani ya platform. Usikose kuangalia video na mbili ambapo utaelekea kwa kina kuhusu na zile credit zinazoendelea na section hii na ile discount voucher inakusaidia wewe ni tukiangalia hapa price ya kitu kwa hii video rafiki zangu wako online walikuwa 46 ndani ya mlio na ninaona palette hapa kuna matumizi namba 1 ya site of credit. Section nyingine ambapo unaweza kutumia credit ni mtaa ni kwenye ama naweza nikamwambia kuna bidhaa nyingi sana kucheza game like say kama Cosmos ni rafiki yangu ambapo credit tunakazopata wewe unakuja kwenye section hapa inaitwa buy bid. Sasa point ni nini? Kununua bid kama nilivyokuambia na site of credit. Hii inakupa wewe vile bid wewe ndio unatumia kwa ile mode ya kuwa kuzawadiwa na platform. Okay, hicho tunachofanya tofauti inakuwa kina point yake. Na kuweza kufanya kwa haraka haraka. Mfano hapa kuna point zimeandikwa mfano kidogo, lakini inaonyesha nini? Original price ya hii simu hapa iPhone 5 inakupa point 100. Ukijaza ile 800 na kama milioni 1 unatengeneza point 200. Lakini mfano price site of so fani ukidownload site of app kwa ajili ya simu unaweza kujikuta kama ni mtaalamu afanya bidding kwa ndio kitendo cha wewe kujoin one cha bei kubwa sana point 500 na bid tunapata section ya point inaendelea active member kwa zile daily activities una yani daily activities kwa maana nini kila siku subject credit site of una 10 bid ukialika rafiki yako kupitia link yako kuna video kwa ajili ya kualika marafiki na hii section ya pili pia
Leo tukangalia baadhi ya bids ambazo tayari watu wamewin. Hizi ni close. Yani hawa ni watu ambao tayari wameshawin. Tena kwenye activities. Ukiwa kwenye section ya option, unaweza kubonyeza chini ya kwamba kwenye soma kwa kila haya maelezo kwamba kila activity ina point yake. Kwa mfano, na watu zikifika point 1, some of the closes zinakuwa nini? Zinakuwa credit. Baadaye kwenye video na watu wamekuelekeza credit ni nini na unaweza kutumia vipi kitu hapa hii laptop. Lakini kabla sijamaliza euro 250 lakini ameipata kwa hiyo sababu ya kitu cha kwenye profile kwenye 15 ukiangalia hapa kuna cover kwa bits unaweza kuibadilisha anytime na hapa kuna profile photo unaweza kuweka vitu kwa anytime na ukishuka chini section nyingine ambapo unaweza kutumia site of credit ni sehemu moja inaitwa games na site of na games na games ipo za aina mbili kama hiyo status update na share these are free games na hivi unaweza kuona sana za kuiona lakini kuna site of games ambazo ziko bit challenge video challenge pili unatumia ndio unatumia credit na site of credit na wanavyoweza ku win site of credit it means unaweza kaenda ukatafuta player kule mkawekeana credit let's say 100 then mnaanza ku compete atakaye win anachukua zile site of credit zote 200. Kwa mwisho siku wewe unakuwa unapata more credit unaweza kaendelea ku spend ndani ya platform. Kwa mfano hapa tuna mtu mmoja katika contest iloisha hivi recently 4 hours ago ameweza ku win site of credit 1130. First prize, second prize, site of credit 509. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe inategemea hobby yako iko wapi. Kama ipo kwenye games, kama ipo kwenye auctions au kama ipo kwenye deals. Na sehemu nyingine niliposema ambapo unaweza ku spend pesa tunasema ni section moja inaitwa gift. Sasa gift nimekuambia sasa vitu gift ni vitu ambavyo havibebeki lakini ni vinakuwa vina ujumbe fulani. Let's say rafiki yako ana birthday unakuja tu na click send gift. Kila gift moja inauza 10 site of credit na 10 site of credit sasa na 1 euro ama shilingi 2000 ya Tanzania kwa haraka haraka. Kwa every time you send a gift wanakupunguza wanakata ile site of credit. Kwa rafiki yako ana birthday labda una any message ambayo hiyo gift inakuwa imebeba unaweza uka send gift kwa rafiki yako. Na kitu kingine kizuri kabisa ndani ya site of credit site of gift ni kwamba unaweza ukamtumia mtu rafiki yako gift na ukampa na punguzo la credit. Yesi rafiki yako hana credit unamtumia happy birthday alafu una attach na gift ndani yake. Ukiklik section ya send gift utaona hizo option. Kwa unaweza kumpa na salio na rafiki yako just kama unavyojipunguzia salio la Tigo la Voda ama la M-Pesa. Na section nyingine ambapo tumesema you can spend credit ni sehemu moja inaitwa invite friend. Ukienda kwenye section ya community kuna sehemu imeandikwa friends then kuna click invite. Kwa hiyo kale katika kuinvite utaingiza email za watu wako, utaingiza nao message then unaweza uka opt let's say usend na 10 site of credit ama 10 site of credit ama 50 site of credit. Yaani unamtumia ujumbe rafiki yako hello join me on site of ndani ya huu ujumbe ndani ya hii invitation sorry nimeattach na 10 site of credit ambayo itakusaidia wewe kuanza kufanya spending ndani ya platform. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matumizi ya site of credit na tumeangalia katika video namba 1 ni jinsi gani unaweza kupata site of credit. Kwa hiyo karibu sana na endelea kujifunza ndani ya site of. Katika video namba 3 tutaenda kuangalia sasa overall ya site of na jinsi ya kuitumia platform. Oh, I'm so sorry. Kwa hiyo na kufika hapo naweza nikasema asante kwa kusikiliza video namba 2. Usikose kuendelea kujifunza na kuendelea kujua site of. Na jinsi gani pia unaweza